I'm free. What are you doing? I'm the forest. I'm free. What are you doing? Yeah. My name is Nimrod Juma. Ninajulikana kama Dickson Vusha. Actually, that Juma comes from a background. Where? That background. Cut. Mimi by then nasomea Western na shule ninasoma inaitwa Friends Givol High na ndo nenda form 4. Nasoma hii shule inatoka Jamhuri hapa side za nini? Junction huku juu. Sasa niko form siko class. Actually niko form. Kisa sasa naenda form 3 sasa hii. And then in the end everybody will did it. If you did it, tell him you did it. If you didn't did it, tell him. Okay, kwa Patwa niliact kama Frank na kuna mse Richard yeye alikuwa anajidai ati always tuliwa. Sasa mimi ndo by the nikakam na idea nimshtue nione kama atashtuka. Actually nilicheza but nilikuwa najulikana kama Richard. That guy mwenye yani najichocha sana, siogopi kitu nini. Ulipendaje ku play hiyo part? Ilikuwa fun. Kwanza ukiact, kwanza hapo pali unashtua mse anajidai azistuliwa. Ilikuwa fun. Hiyo role. That was yani ilikuwa fun. Mi kwangu ilikuwa fun. Sasa ndo maana nilikuwa na enjoy kuifanya. Hiyo role ulicheza ukapatwa. Ni kitu unaweza relate nayo. Naweza apart from that, si uprankiana kwingi. Sasa ni ile tu mchezo za mtaa. Unajua sasa si ni vijana. Hilo ni venye kani ukitukiwa kumtaka tumeboeka una prank mwenzako nini jokes tu hivyo. Oh, so ni kitu yenye ufanya. Yeah. Richard. Sana jidai ati zi prankiwa. Kimi ni saa. Libidi sasa by then go and jichocha baby. You know go and jichocha sana. Niko sawa. Wewe ni mtuambie process ya kushoot ilikuwa aje? Hiyo process ilikuwa tu za. Lakini ilikuwa sawa but kuna ma challenges zilikuwa. A long story. Yeah, ilikuwa long story. By then nakumbuka mwanzo tukienda hiyo place kushoot hiyo foray. Tukapotea. Mara tukienda kwa wasi wa nduthi wakatupeleka siji wapi. Kwa nikuanda kula tupesa hii. Alafu kuna time ile saa tuliingia sasa si tulikuja. Kuna time tulikuja kwa foray ndani. Tumebeba vitu nini. Kwenda kushoot. Tunakumbuka tumesahau nini? Battery ya camera. Kabidi tumepostpone tena the next day. But it was ilikuwa sawa. Hiyo challenges ni lazima sasa hakuna kitu rahisi. Hakuna kunibeba hii kitu acha tuikae je hizo challenges. By the way mimi kuna place ilifika. Lakini ni ile tu Richindo huyo hapa. Lakini sasa kwa real name anajulikana kama Diki. Alinipa motivation. Tuendelea tu. Hivyo. Na ndio ikatoka hivyo. Kuna matokeo. Kwa sawa. Kabla ya film ya Patwa kuna yenye mlikuwa mshafanyanga? By the yeah.
ghetto kids but yeah. Na skill tele wanga nini YouTube hii pia ilikuwa saa najua saa tulikuwa upcoming ma upcomers ndio ilikuwa ya kwanza first ilikuwa ya kwanza sawa kwa mko saa kwa hii industry I'm going to go to the next one. Kila pale wakituona tu sasa huyu mse nimeona pale. Na kuna wale mabeshte ufanya hivi. Wana ku si umeambia umetoa hii na hivi. Wana kuangalia. Wana kucheka, kucheka. But at the end of the day, wanasema word moja. Iko poa hivi. Salute. Salute. Naona sasa. Kuna hizo lakini by pia ama mafans wako sawa. Baada ninagotea mafans. Big up. Support, conscious support, nini. Kwanza mabeshte yangu wa nini, wa shule. Big up sana. Woodley boys, big up. Big up. Hey. Na niseko. Big up. Sawa, webu kwanza, karibu ni kuite Richard. Nimrod, part gani ilikubamba kwa hiyo film? Kuna hii part nilikuwa, sasa tulikuwa tume, ile sauti nini. Ulini shock. Tuka patch wes kila mtu akaenda side zake. Sasa kuna hii part nilianguka kutoka kwa nini? Nikaingia kwa hiyo mteremko. Nikashikilia mti. Ayayaya. Afu na shout scream na scream. Hiyo part ndio nilikuwa. Hadi naangalia anga hivi na shanya. By the way hapo napo nilikupata mzee. Na Dixon. Mipati yangu most into nilinibamba sana hapo pale ni prank umse. Alikuwa amejichocha ati aizi prankiwa nini kaanzisha story kamgeuzia yote kaingiza baridi lakini ubeshti ameumia sana sati nini kujigawa mkozili wanasema nga sacrifice. Niliji sacrifice mwili yangu. Sasa imagine alikuwa anaipasa hiyo story yake. Nilichukulia kazi nini? Reality. Na hiyo Patwa ilipata ka award. So guys, I just came from the office. I had submitted a short film of mine called Patwa for Kenyatta University Cultural Week Film Festival, and I just received my gift, Best Screenwriter, First Runners Up, guys. Yeah, it's there's some money here, there's some amount. Yeah, so that is what we want. I'm so happy. I'm so happy about this. I'm so thankful and grateful. I thank God and I take it. By the way, bila God to me. God. I'm not making better. That lim gependa kwambia je fans wengi. I'm a fans bana, big up. Now God there salute. Kwa kila kitu wasema na tumetfollow nini, to support. Go to. Mimi mafans wangu wote wa kinadiki, big up manze. Kwanza wa shule hadi kama nikiendanga shule wase wana nini, yani I'm well known, lakini big up na tunapendea support yenu. So kuna kitu kingine mmepanga inakaa haiwezi kosa. Mi siwezi kubali kuprank hivyo, niache tu baada. Tungefaa kutoa dingine before turudi shule, but muda.
acha tu take time kwanza kwa nini shule. Na wazazi wenyu ngoja kabla tumalize. Wazazi wenyu wanafeel aje na history yenu acting? Mnasumbuana? Ah, mzazi. Mm. Kwanza siku kwanza akiona hiyo feel. Msee. Ni support, najua mzazi ni kama tu supporter bado. Yeah. Sasa ndo maana. Waliona film? Yeah, waliona film. Mm-hmm. Kwanza mazee. Kwanza anatuwa. Mazee, anani encourage. Anani encourage by the vizuri sana. Nasema uendelee na hadi kama hii itakata. Ingine bado. Zile ma motivation za paros mnajua. Hizo. Kuna ku give up. Imesha lazima try. Sawa. Alafu saa apart from mambo ya acting, nini ingine nyudu? Mambo ya acting. Yeah. Kuna cheza futa, si ndio? Sio cheza futa. Mhm. Ghetto zile street soccer zile. Mm-hmm. Hadi ukiona. Ai. Hadi ukiona hizi viatu hapo. Hizi nilitoa nini import. Yeah. Okay. iPhone 14 is 1.4 million. Come back, I still need you. And the goal is 10K. Let me take your hand, I'll make you right. I swear to love you all my life. I need jokes, you can put. Sonia, you have to take a beast. Big up. Kwanza timu yangu. Timu yangu. Haiko English Premier League, lakini. Nila sema iko nini. Sema PSG, ma. Kwa World Cup, mlikuwa mna support timu gani na gani? Of course. Argentina. My hands, your waist, my heart. Awe kuna ni kuna kuna ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss una ni kuna kuna ni kuna. Hey, Argentina. Hadi nafanya andike Messi hapa lakini Argentina damu. Nivetuwa di miss jabeba zangu, ningeonisha zangu. Kutoka scratch. Mnambiaje watu wa France kama mimi? Wa France? Nile, mulitu, si mnajua tu walitufunga, kuna time walitutoa. Yeah. Comeback. Iyo sasa ni comeback. Sasa tuka swipe tu. Kutoka scratch by the way tulikuwa na Argentina. Hadi kichapo na nini? Saudi Arabia. Hata wakua wamesema tumeisha nini. But sisi ni kimana. Messi ni nina. Tukakufa na ayo. Tukashinda na ayo. Tukakuja na tukabeba World Cup. Niuliza, ni rahisi kubalansi mambo ya acting, futa na shule? Yes, mi kwangu kila kitu kuna timu yake. Baidha tina ya kwanga challenge mte. Sapo na unaika tukao na create card timetable hivi. Sasa kila kitu kuna time yake. Kuna time ya hii shule, obvious shule 9 ni lazima tu. Hiyo time lazima we create, upendo zipende, ni lazima create. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Sasa acting na futa. Kila kitu kuna time yake. Kama siku pia. Na lastly kitu mnaweza ambia nini mse mwenye watu hii moso age mates wenye wanaweza taka kukua actors in future ama hata saa hii mnaweza encourage aje ukiwa na hiyo dream by the way, it's possible. Acting si pia kitu nini, acting pia inaweza kupeleka far. Yeah, sadi kama unataka kukua upcoming unaanza tu kidogo na kama una joke na hiyo potential naendelea nayo. Yes, you're good to go na ma supporters wako kando wenye wanakuu nini, wanakusupport sana. Encourage hivi. By the way, kuna wengine hadi wana believe wako perfect lakini kuna wale wasio wana discourage, unaona? Wanarudi chini nini. But kwa iko ndani yako na unajua you can do it. Why not? Unajaribu tu. Now you see the outcome. Sawa. Practice, tuna practice. Sawa. Yeah. Kuna mkate, si ndio? Umegawanyishwa in two halves. Yeah. Equal. Hebu kwanza kila mtu ashike yake, count uone kama hizo slices ni
zinatoshana. Ndio ni kwa fair. Zako ni ngapi? 8. Zako? Zangu 1 2 3 4 5 6 7. Sasa tatu wa moja kwa ya Dixon. But sasa kuna hapo katikati kuna Bible. Alafu jewe Bible tuko na kaso. Najua midomo zao zimekauka. So challenge ni hivyo tu vile zimekauka. Nataka tuone mse mwenye atangusha mikate zake. Mse ndiye atashinda hii soda iko hapa katikati jewe Bible. Na kuna go play a full game. So, before tuanze, ibabu ni kwa pa juu, you'll have to swear to be truthful. Na usicheze game foul. Sawa? Mpe game. Okay, mimi kama Dixon Busha. Mimi kama Nimrod Juma. Na hapa ya kwamba. Kwa hii game, sitacheza poker. Ndacheza game fair. Takuwa mwaminifu. Na cha Mungu anilinde na niongoze kwa hii game. Asante. Sitaingilia ramu hapa. Andashinda. Obvious nashinda. Hivyo tu. Giving you 1 minute. Tuone mtu mwenye atoka ame slice. Mikate most. So in like 1, 2, 3, start. Your 1 minute is almost up. Stop. Manze, mlikuwa mmetoka mtana njaa. So let's be fair and square. Hebu rudisha zenye mbashia kwa mkono. Nina naenda toto? Sure. Haya, acha tu count. Tuone. Haya, hebu check nyuma umse uone. Kuna mtu ameficha mkate, si ndio? Ama umetupa hapa chini. Tupa chini. Ile ulizoshika hivyo tu sasa. Aja meza. Dixon wao memeza zako. Sawa meza. Aise ebu, but count za chukua account za huyu ngapi zimebaki? Na wewe chukua account za huyu ngapi zimebaki? Oh my god. 1 2. Ambakisha mbili. Na wewe ambakisha 3. Hey. Na nusu. So of course who's the winner? Drum rolls. Mbona mimi nashukumse? Ai, ndio huyo bwana alificha mkate. Mimi ndio winner. Dixon chukua hii soda bana. Use. Kwani unafikiria tuko pato hapa? Oh my god. Yaani mzee umeficha burungu za mkate. Nani atakuona? 1 2 3 4 bana. Ai, mimi tunashanga mse amekulaje kumbe bro. Na niulize, kwani unatumia juju? Mbona hatukuona kificha hizi mkate? Pranking style. Na aliswear Bible. Usijacheza haramu. Hii Bible. Ni ile. Oh mwanje. Mlikuwa mmetoka mtana mbaka. Ndio kuna. Yes na mwe. Hebu check nyuma umse uone. Kuna mtu ameficha mkate, si ndio? Ama umetupa hapa.
Ah, tupa chini. Dixon, wewe umemeza zako. Yeah, yeah, yeah.